lako ndio hazina yako wewe, oe ulime upande mimea imarike, twiga twiga mifugo mwenye afya na faida furahie, mkulima mwenye busara anayetumia bidhaa kutoka Twiga. Hamjambo wakulima, kwa majina ni Dr. Francis Mwangi. Mimi ni mtaalamu wa mifugo katika kampuni ya Twiga Chemical Industries Limited. Siku ya leo nitawaalika katika hili shamba tunaliita Manyara Farm. Ni shamba ambalo linapatikana Gatanga Sub County in Murang'a County. Ni shamba la mifugo ambao wako na ng'ombe zaidi ya 100 ambao ni breed ya Friesian na pia kuna Ashers kadhaa katika hili shamba. Siku ya leo nitawaeleza jinsi ya kulea Heifers. Heifers ni ng'ombe ambao wako na umri wa kutoka mwaka mmoja hadi apewe mbegu ya yae, alafu abebe hiyo mimba hadi wakati atakapozaa. Hawa ni ng'ombe tunaita kwa kimombo ama kwa lugha ya Kiingereza Heifers. Ng'ombe hawa wana mahitaji mengi sana katika mwili wao. Na mahitaji haya ni yapi katika hawa ng'ombe? Kitu cha kwanza katika hawa ng'ombe, lazima uwape chakula ambacho kinahitajika. Chakula ambacho kiko na starch ya kutosha, kuna fiber, uwape chakula ambacho kina proteini ya kutosha ili kumwezesha kuongeza uzito vile inavyofaa. Juu ya hivyo, hawa ng'ombe wanahitaji kupewa madini. Na ni chumvi ipi ambayo inakuwa recommended ama chumvi ambayo tunahimiza wakulima kuwapa ng'ombe ambao wako katika hii category? Tukiangalia hapa niko na ng'ombe ambao nitasema ni ndama kwa sababu wako na umri ya angalau mwaka mmoja. Hawa ni ng'ombe kwa kipimo kulingana na rekodi zao ni ng'ombe ambao wako na uzito wa kilo 270. Kwa hivyo ni ng'ombe ambao wamelelewa vizuri, wamepewa chakula vile inavyofaa. Na hawa ng'ombe wanahitaji kuongezewa ama kusaidiwa na mkulima ili kumwezesha huyu ng'ombe kuja kukupa ndama mwenye afya, kuweza kutoa maziwa vile inavyofaa, na huyu ng'ombe asiwe na shida ya joto wakati atakapoendelea katika hile boma lako. Kwa hivyo ningewahimiza wakulima, ng'ombe ambaye amefikisha umri wa mwaka mmoja, ng'ombe ambaye amefikisha umri wa mwaka mmoja unampea chumvi ya Twigalick Joto. Ni chumvi ambayo imetengenezwa kuwa na madini ya hali ya juu. Madini ambayo tunaita ni macro minerals. Yale madini ambayo yanahitajika katika kiwango cha juu zaidi. Na haya ni madini yapi? Haya ni madini kama vile calcium, phosphorus, magnesium na pia sodium chloride. Haya ni madini ambayo ng'ombe huyu anahitaji ili kukua vile inavyofaa. Pia huyu ng'ombe anahitaji madini ambayo yanahitajika katika kiwango cha chini. Haya ni madini kama vile copper. Copper inahitajika sana kwa ng'ombe hawa ili kumwezesha kumaintain ile rangi yake. Ile rangi yake kama hawa ng'ombe ni weusi, wa maintain ile rangi ambayo ni nyeusi, wasiwe na ile brownish ama ile nywele yake kubadilika rangi kutoka black hadi kuwa brown. Na wakati mwingi ukitaka kujua ng'ombe wako hana copper ya kutosha, anaanza kuwa brown kutoka upande wa nyuma akielekea upande wa kichwa. Kwa hivyo wakati umeona ng'ombe amebadilisha rangi hivyo, unajua ng'ombe wako anahitaji madini. Kitu kingine ambacho kinahitajika na hawa ng'ombe ni selenium, manganese na cobalt. Haya madini yanahitajika ili kumwezesha yule ng'ombe katika development, kwa sababu anapofika mwaka mmoja anaanza kumachua, yani zile ovaries, yale mayai ambayo atakuja kushika mbegu yanaanza kumachua. Zile hormones ambazo zinamwezesha ng'ombe kushika mimba na kubeba hiyo mimba hadi wakati atakapozaa zinaanza kutengenezwa katika ule mwili. Kwa hivyo unahitajika kama mkulima umpe ule ng'ombe support kwa kumpea madini ili kumwezesha asiwe na delayed heat. Delayed inamaanisha ni ng'ombe ambaye amechelewa sana kuitisha mbegu, kwa sababu ng'ombe kama hawa ambao wako mwaka mmoja wanaanza kutoa zile hormones na yale mayai yanaanza kumachua. Kwa hivyo huyu ng'ombe kwa miezi 3 ama 4 ambayo inakuja, huyu ng'ombe kuna uwezekano sana aweze kukuonyesha dalili za joto. Na ili asichelewe zaidi, inahitajika utumie chumvi ambayo tunaita Twigalick Joto, chumvi ambayo imetengenezwa kuwapa ng'ombe ambao wako katika umri wa mwaka mmoja kuendeleza hii chumvi kila siku hadi wakati huyu ng'ombe atakuonyesha dalili za joto. Na wakati ng'ombe anakuonyesha dalili za joto, unajuaje ng'ombe anahitaji kupewa mbegu? Wakati mwingi hawa ng'ombe wanakuwa restless, anarukaruka, anajaribu kumrukia mwenzake, na pia wakati mwingi anaanza kukataa kula chakula kwa muda. Na pia utaona
kuna discharge atatoa katika pale nyuma, ili kuonyeshana huyo ng'ombe aanza kuonyesha dalili za joto. Kwa hivyo hii chumvi tunaitumia kutoka mwaka mmoja, umpe huyu ng'ombe hadi akupe dalili za joto, na hata baada ya kumservice ama kumpea begu ya AI, huyu ng'ombe umuendeleze na hii chumvi wakati amebeba hiyo mimba, ili kumwezesha akue vile inavyofaa, na pia amwezeshe ule ndama ambaye ako ndani yake kukua vile inavyofaa, na pia itamwezesha huyu ng'ombe kupata calcium reserve ya kutosha kuweza kutoa maziwa vile inavyofaa. Kwa hivyo hii chumvi tunatumia kutoka mwaka mmoja hadi ng'ombe atakaponyesha dalili za joto na apewe service ama apewe AI. Na hii chumvi usiwache kupatia hii ng'ombe, kwa sababu ni safe, haitamdhuru ule ndama wako katika huyo ng'ombe. Utumie hii chumvi hadi itakapofika mwezi wa 7, na itakapofika mwezi wa 7 amebakisha siku 60, utaweza kubadilisha kutoka hii chumvi na utampa chumvi ya dry cow ambayo tunaita Twigalick dry cow. Na hii chumvi wakulima wengi wanatumia wakati mmoja baada ya ng'ombe kuonyesha dalili za joto, anawacha hii chumvi. Ng'ombe ambaye ako katika hii kategori ni kumaanisha hajafikisha uzito vile inavyofaa, anahitaji kuongeza uzito maradufu. Kama hawa ng'ombe ni ng'ombe wa Friesian, tumesema hawa ndama wako na uzito wa 270 kg. Wakati atakapokuwa ng'ombe mzima atakuwa na kilo angalau 500. Kwa hivyo huyu ng'ombe ako na kiwango angalau cha kilo 100 na kitu kuongeza, na pia atakuwa anabeba ndama, na pia utahitaji maziwa. Kwa hivyo demand ambazo huyu ng'ombe anahitaji za minerals ziko juu sana. Ndio maana tunahimiza wakulima watumie Twigalick Joto katika kipimo cha 100 grams kila siku kwa ng'ombe ambao ni heifers. Pia kama uko na ng'ombe ambaye unamkamua na amechelewa, amekaa zaidi ya siku 60 au 90 bila kuonyesha dalili za joto, mpe chumvi ya Twigalick Joto kwa kiwango cha 100 grams kila siku hadi wakati atakapoonyesha dalili za joto. Na kama ni ng'ombe ambaye unamkamua, utaacha hii chumvi na pia utamrudisha katika ile chumvi ya maziwa. Lakini kama ni heifers ambao wako katika hii kategori, utaendelea kutumia hii chumvi hadi mimba ya miezi 7. Nimewaeleza wakulima wakati tunapima hii chumvi tunaipea gramu 100. Na ili kukuwezesha wewe kama mkulima kupima chumvi vile inavyofaa ama kuweza kumpa ng'ombe kiwango ambacho ni recommended ambayo ni 100 grams kwa siku, wewe kama mkulima kuna jinsi mbili unaweza pima hii chumvi. Njia ya kwanza, unaweza kuwa na kipimo ambacho kitakuwezesha kujua ni gramu ngapi unaweka katika hicho kipimo. Kwa mfano, katika hili shamba wako na chombo ambacho wamepima. Unapojaza katika hiki chombo vile nitakavyopima hapa, hiki chombo kinapima 50 grams. Kwa hivyo mkulima kama huyu anapotaka kupea ng'ombe wake 100 grams, atampa vipimo viwili na huyo ng'ombe atapata 100 grams. Anaweza mpa mara moja, au pia anaweza mpa 50 grams asubuhi na jioni ampe 50 grams. Kama huna chombo, nina imani kwamba kila mkulima una kijiko katika boma lako. Wakati unapima chumvi kutumia kijiko, unastahili kuweka kijiko ambacho kimejaa. Tunasema a heaped spoon. Vile nitakavyopima leo, kama unavyoona chumvi yangu imejaa hadi inatengeneza mlima ama inakuwa heaped katika hiki kijiko. Wakati unapea vijiko vitatu kama hivi ambavyo vimejaa hivi, huyo ng'ombe kwa siku ataweza kupata 100 grams. Kwa hivyo unaweza gawanya hii chumvi, unaweza mpa mara 2 au unaweza mpa mara moja kwa siku, unamwacha anala katika hiyo siku. Kwa hivyo ng'ombe kama huyu ndama ambaye ako hapa anahitaji gramu 100. Kwa hivyo nitampa vijiko vitatu ili kumwezesha kupata 100 grams in a day. Hiki ni kijiko cha kwanza, na pia ninapopima kijiko cha pili nahakikisha kwamba nimepima hiyo chumvi ikiwa heaped. Na pia nitapima kipimo cha tatu na ninahakikisha kwamba vipimo vyangu vyote viko heaped katika hicho kijiko. Kwa hivyo huyu ng'ombe hiyo chumvi inamtosha kwa siku. Chumvi hizi ama chumvi hii ya Twigalick Joto inapatikana katika Agrovet iliyo karibu nawe. Inapatikana katika kilo 1, kilo 2 na kilo 5. Kwa hivyo tembelea Agrovet iliyo karibu nawe na uitie chumvi ya Twigalick Joto ya kumpa heifer wako. Kama uko na swali lolote kama mkulima, nikikuhimiza uulize katika social media page zetu au pia kwenye namba ya WhatsApp na tutaweza kukupa majibu. Asanteni sana.
Na kama nilivyokuahidi, waweza kuwa mshindi baada ya somo hili. Utakuwa mshindi ukiweza kujibu maswali haya matatu. Swali la kwanza: je, chumvi ya Twigalick Joto inatumika katika Mori ambao wako na umri kiasi gani? Swali la pili: baada ya kumpa mbegu au AI au kuonyesha dalili za joto, je, unapaswa kuendelea kutumia chumvi ya Twigalick Joto? Swali la tatu: unapima chumvi kiwango kipi kwa siku katika Mori au heifa wako? Jibu katika section ya comment hapa chini ukitumia hashtag au alama ya reli, alafu uandike jina Twigalick Joto na uandike majibu yako, na waweza kuwa mshindi kutoka Twiga Chemical Industries Limited.